hiyo inamaanisha mahali patakatifu uvue nini? Viatu. Wewe ukienda kwa kitanda unavua nini? Viatu. Kwa sababu ni patakatifu. Ukienda kwa kanisa hauvui nini? Viatu. Bimaana ni pahali pacha, sio pachafu. Sasa Qur'ani Mungu amekataa. Kwa hiyo kuna wengi katika Wakristo, kuna wengi wanaamini kama Yesu hakufa. Wengi, isipokuwa wachache ambao walikuja kupotezwa tu baadaye ndio wakaamini kama Yesu amekufa eti kwa ajili ya dhambi zao, ambaye sio maneno ya kweli. Ukweli ni kwamba Yesu hakufa wala hakukaribia msalaba. Maana yake ni ishara kwamba Mungu ni mmoja. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Irudie kwa Kiswahili alafu ujue ulikuwa unatamka nini. Unajua sisi TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abbas Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Rafiki yangu, kwanza kwa majina unaitwa nani? Majina naitwa James. James Mimi naitwa Abbas. Shajuana, si ndio? Mimi ni Muislamu, wewe dini gani? Mimi ni Muislamu, wewe dini gani? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Unashiriki kanisa gani? AIC. Manake African Inland Church. Asante. Kwa mfano ukuwe na passport uende UK, utakuwa unaabudia wapi? Hapa Kenya tu. Ndio, hapa Kenya AIC utaipata. Kwa sababu ni Afrika, sio Upate passport uende nje ya Afrika, ndio ibada itakuwa imeisha hivyo? Hapana. Utaabudia wapi na kuna AIC huko nje? Ama mpaka urudi Afrika? Unaweza abudu mahali popote tu. Unaweza abudu mahali popote? Hata kama ni chini ya miti unaweza abudu. Na kwa nini unaendanga tu AIC peke yake? Mimi siendangi. Nikipata nyumba la Mwenyezi Mungu mahali iko naweza abudu, sio lazima AIC. Kwa hiyo hata ukipata msikiti unaweza abudu? Mimi naweza abudu kama ni Mwenyezi Mungu anaabudiwa naweza abudu. Si Waislamu wanaabudu Mwenyezi Mungu, kwa nini wanaabudu nani? Wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mbona hujaingia msikitini? Dini za Waislamu ndio sijui. Kwa ufupi yani hujui, unataka kufundishwa vile wanaabudu, si ni kweli? Asante. Sasa umeuliza swali, sijui nitangulie kumfundisha gani? Kwanza vile tunaabudu, sio ndio nirudi kwa swali yake, kwa sababu swali uliuliza, je, Yesu alikufa? Umeuliza Yesu hakufa, bi maana wewe unaamini Yesu amekufa, si ni kweli? Ndio imani yako Weka mic hapo nisikilize. Uliza tena sijafa. Wewe uliuliza Yesu hakufa, si ni kweli? Ni kweli. Bi maana wajua swali umeweka katika hali kama ya shaka. Yaani uko na shaka kama Yesu ako hai ama alikufa, si ni kweli? Ni kweli. Asante. Wewe kwa imani yako unaamini alikufa ama hapana? Najua kulingana na maandiko maandiko ya Biblia inamaanisha alikufa tena akafufuka. Inamaanisha alikufa tena akafufuka. Tukisoma Biblia iseme hakufa, utafanyaje? Nitaendelea na kujua mengi. Unajua kiwa duniani utajua mengi kuliko yale kwa yenye umeambiwa. Maana dunia ni shule, si kweli? Hebu nitaka unifasirie hii andiko 12:38 Mathayo. Kwanza hii tumalize Yesu kufa, tukishamaliza ni kuoneshe ndani ya msikiti watu wanaabudu vipi, alafu sasa mwenyewe make your own decision. Mimi nakufundisha, sisi hatujakuja hapa kusilimisha. Sijui ushanielewa? Hatujakuja kushindana. We have a target. Our target ni kupeleka Uislamu mbele. Nipate mtu kama wewe ambaye unataka kujua, ukishajua nikufundishe. Ukiona ni vizuri unatufuata.
Uislamu ni dini ambayo safi, tena ndio dini ya manabii wote. Tena Waislamu wote, unaona wewe unaenda AIC. Ukiwa Muislamu, unaona mimi si niko hapa. Ikifika time ya kusali naangalia msikiti gani iko karibu na mimi, naingia hapo. Nikienda Nairobi hivyo hivyo. Nikienda Kisumu hivyo hivyo. Nikienda Mombasa hivyo hivyo. Kuna wakati mwaka jana nimetoka hapa nimeenda mpaka Zimbabwe. Sijui ushanielewa. Nimepitia Tanzania, Dar es Salaam. Imefika karibu time ya kusali, tena ilikuwa Ijumaa, nimeingia msikiti nimeswali. Kuna mtu ananiuliza, swala nimetoka nimeenda mpaka Zambia, Lusaka. Nimeingia Lusaka kwa msikiti, nimeswali kama watu wengine. Nimetoka Lusaka nimepanda basi, nilikuwa naenda by road mpaka Zimbabwe. Harare mashallah. Nimeingia, alhamdulillah, Mungu alinisaidia. Ile msikiti ya Mufti Menk pale alianza kufundishia msikiti wake hasa. Nimeswali pale. Nimeenda pale nimeswali. Swala same na hapa. Shelewana vizuri. Lakini wewe mahali huko unaenda unatafuta AIC. Ikiwa kuna kanisa iko karibu na wewe, pengine ina jina nyingine SDA, unapita unachukua pikipiki, unaenda mpaka kanisa lingine. Ni kama hapa waabudu. Na mwingine anatoka karibu na penyewe unaenda anarudi kwa hii yako hapa. Unaona matatizo yenu? Sasa Uislamu sio hivyo. Lakini anyway tutarudi hapo. Tuangalie kwanza, nataka utafsirie Mathayo 12:38. Uniambie umeelewa nini? Kwa sababu sisi Waislamu tunaamini kama Yesu hakufa. Nyinyi mnaamini kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zenu. Si ni kweli? Tena mnaimba vizuri sana. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliyeambwa pale mtini, alilia kwa huzuni pale juu msalabani, alikata roho kwa huzuni. Kama ni kuimba si tulikuwa huko, lakini tuliwacha tushindi, lakini kule hakuna kitu. Hapa ndo penye mama. Shanisikiliza vizuri. So mnaimba kwamba Yesu alikufa kwa huzuni, aliweka msalabani. Hii si story za kweli. Hii ni story ambazo kwamba zinatashwishwi. Kwa nini? 12:38 Mathayo. Twende. Nasema, ndam, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu. Wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Unaona, hao wanamwendea Yesu. Yesu alikuwa anamuita mwalimu. Wewe, wanafunzi walikuwa itanga Yesu mwalimu. Wewe ukiwa hapo unamuita Yesu mtoto wa Mungu. Wanafunzi walikuwa wajue si mtoto wa Mungu, walikuwa wanajua ni mwalimu. Sasa wanamuita, waambia Mwalimu, twende. Mwalimu, ndio twataka kuona ishara kwako. Hao wanataka kuona ishara. Hebu mpatie huyo. Ishara ni nini? Ndio maana nataka nipanuliwe nijue ishara. Ishara manake sign. Yaani hiyo ni sign. Je, atakuwa hai ama atakufa? Kwa nini waliuliza sign kama Yesu atakuwa hai ama atakufa? Kwa sababu Yesu alipokuwa anahubiri maneno ya Mungu, wale Waisraeli walikuwa hawapendi na wakaidi, walikuwa wanaoa nabii. Na tayari walikuwa wanaanza kumtafuta Yesu ili wamuue. Wanafunzi wakaingia na wasiwasi, wakamwendea wakamuuliza, Mwalimu, sisi tunataka tuone ishara kama wewe utakufa ama utakuwa pamoja nasi. Ushanielewa vizuri? Mpaka hapo umenifuatilia vizuri? Mpe twende. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara. Yani nataka sign kama mimi nitakuwa hai ama nitakufa. Twende. Wala hakitapewa ishara, haitapewa ishara ila ishara ya nani? Ya nabii Yona. Haitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Hebu mpe huyo. Yona unamjua? Unamjua? Ni nani? Yona. Yona alikuwa mtoto wa nani? Wa Nuni. Asante. Ilikuwaje habari zake? Sijasoma. Alimezwa na samaki, kweli? Alimezwa na nyangumi ama hapana? Alimezwa na samaki. Asante. Alipomezwa na samaki, alikaa katika tumbo la samaki siku ngapi? 3. Siku 3. Na mchana ngapi? 3. Si ni kweli? Kwa hiyo siku 3 na mchana 3 alikufa? Hapana. Hakufa.
Yesu anaulizwa kama yeye atakufa, anasema kwamba watu angalie ishara ya nabii nani? Nabii Yona. Yona. Hebu mpatie huyo, endelea na hilo andiko. Yona, tunaposema Waislamu ni Nabii Yunus alayhi salam, si ndio eh? Kwa hiyo usisikie Yona ukapotea. Tukisema Yona bimaana Nabii Yunus, Dhunnun, Swahibul Hut, sio eh? Tunamuelewa habari zake. Pia kuna suratul Yunus ambaye ni sura ya 10 ndani ya Qur'ani, imeeleza habari zake alivyomezwa na samaki yule mkubwa, akakaa pale na akaomba dua akiwa pale ndani ya ile tumbo la nyangumi. Sasa Yesu anaulizwa kama atakufa. Anasema ukitaka kujua kama mimi nitakufa, angalia ishara ya Nabii Yona. Twende. Kwani kama vile Yona alivyokuwa usiku 3 mchana usiku 3 mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku 3 ndio mchana na usiku katika moyo wa nchi. Mpe huyo. Yesu amefananisha hali yake sawa na Yona, si ndio? Yona alipokuwa usiku 3 na mchana 3 ndani ya tumbo la nyangumi hakufa, si ni kweli? Ni kweli. Na yeye anasema atakuwa vile vile siku 3 mchana 3 katika moyo wa nini? Ngome. Wa nchi. Wa nchi. Moyo maana yake ni nini? Ni mahali penye uhai. Kweli si kweli? Ni kweli. Asante. Sasa Yona alikufa hakufa? Yona hakufa. Kama Yesu anajifananisha na Yona, je, yeye atakufa ama atakuwa hai? Atakuwa hai. Umeona eh? Kwa hiyo Yesu alikuwa hai, hakufa. Ndio Qur'ani ikaje ikaweka wazi. Manake Wayahudi, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaongea maneno ya Mungu, wakaenda wakimwambia kwa ihtizai, inna qatalna al-Masih Isa bin Maryam Rasulullah. Yani wanamwambia kama kumtisha, tumemua sisi Yesu, na wewe ukiendelea kutufundisha mafundisho yako, na wewe pia sisi tutakuua. Mwenyezi Mungu akatamsha aya akawaambia, wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. 457 Qur'ani. Mungu amekataa. Kwa hiyo kuna wengi katika Wakristo, kuna wengi wanaamini kama Yesu hakufa, wengi, isipokuwa wachache ambao walikuja kupotezwa tu baadaye ndio wakaamini kama Yesu amekufa eti kwa ajili ya dhambi zao, ambaye sio maneno ya kweli. Ukweli ni kwamba Yesu hakufa wala hakukaribia msalaba. Na unapoenda katika tafsiri za ahadith na aya za Qur'ani, imefafanuliwa vizuri kwamba kuna mtu ambaye Mungu alimchukua aliyekuwa anamsaliti Yesu, sura ya Yesu ikawekwa kwake, alafu sura ya yule yani walibadilishana sura. Kwa hiyo Yesu akaokolewa, Mungu akamchukua akiwa hai. Yule mbaya akarudi akasulubiwa. 457 Qur'ani. Twende mwalimu. Inasema ndio, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu, twende, mtume wa Mungu, twende, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishwa mtu mwingine wakimdhani Nabii Isa. Mpe habari. Umezipata? Habari nimezipata. Umeelewa nini? Isa. Mashaallah. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Yesu hakufa. Na ujua wachungaji walivyo na balaa, wakienda kanisani wanakuambia Yesu alikufa ili abebe dhambi zako. Kweli si kweli? Si ni kweli? Ni kweli eh? Wakisha kufundisha hivyo kwamba amekubebea dhambi, wewe unajua hauna nini? Hauna dhambi, unafurahi kwa sababu Yesu amebeba dhambi. Inafika time anaanza kuimba, toa dada, toa ndugu, toa dada, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Mungu hapendi shilingi, Mungu anapenda noti. Wewe unaingia kwa mfuko, unatoa ile uko nayo, unampatia pasta. Alafu inarudi nyingine. Ngoja subiri. Unampea pasta. Unaambia umepea Mungu nini? Sadaka. Sawa? Kwa hiyo unatoka ukijua umepea Mungu sadaka. Jumapili. Jumatatu gari ya G4S inaenda kwa kanisa, inachukua hiyo pesa, inapeleka bank kwa account ya nani?
kwa account ya mchungaji. Kwa account ya mchungaji. Kwani Mungu wako ndani ya bank? Baadaye anakuambia ukitoa sadaka utabarikiwa, utanunua gari. Wewe unatoa sadaka, unangoja ubarikiwe ununue gari, unatembea maisha yako yote mgumu mpaka unakufa. Unachangiwa na kanisa ukazikwe. Pasa hiyo sadaka yako anachukua, anaenda ananunua naye gari. Mbona asingoje abarikiwe, anafuata sadaka yako? Shanielewa vizuri. Alafu baada ashachukua sadaka, anabadilisha sasa kibao sasa. Anaanza sasa. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika. Mpe. Ni kweli si kweli? Mpe. Si ni kweli? Pesa ikienda unaambia kila mtu anachukua mzigo wake. Hapo hakuna cha Yesu kufa. Kwa hiyo inatumiwa pesa iende, ikishaenda unarudishiwa akili. Unaambiwa Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi zako. Na Yesu alikataa. Andiko la mwisho 8:21 nimfundishe sasa dini. Kwa hiyo Waislamu si kweli? Anasema hajui namna vile Waislamu wanaabudu msikitini. 8:21 Yohana. Nane 21. Rafiki yangu wewe nataka ukitoka hapa utoke na uamuzi mzuri. Yaani mimi nataka nikufundishe mwenyewe, moyo wako kisharidhika kwamba haya mafundisho yako sawa, fuata. Kwa sababu unafuata kwa faida ya nafsi yako. Leo wewe ukisilimu mimi sipati chochote. Na usiposilimu mimi siendi hasara yoyote. Isipokuwa wewe usiposilimu unaenda hasara. Na ukisilimu unapata faida ya nafsi yako. Sio tushaelewana? Maanake the only religion katika dunia ambayo iko na visa na ticket ya paradise ni Uislamu. Hakuna dini nyingine. Na Mungu ashasema ndani ya Qur'an kwamba Waislamu peke yao ndio wanaenda peponi. Dini nyingine yoyote haingii peponi. Hakuna ruhusa, mlango imefungwa baada ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 8:21 Yohana. Twende. Haya, mpe asome asikilize hiyo. 8:21. Twende haraka haraka. Haraka. Twende. 8:21. Alafu nitafutie ile gunia niletee hapa. Gunia moja. Twende. Basi akawaambia tena, mimi naondoka. Nanyi mtanitafuta. Nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mpe. Nani amesema maneno hayo? Yesu. Anasema mtamtafuta na mtakufa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo ukao ukifikiria ati Yesu amekufia dhambi shauri yako. Amesema wazi, mimi sijakufia mtu. Kwa pamoja? Hiyo tushamaliza. Tunarudi upande wa pili. Umesema wewe haujui namna vile Waislamu wanafanya ibada. Waislamu wanafanya ibada kwa kufuata Biblia. Mkristo anafanya ibada kwa kufuata kichwa. Tuko pamoja? Hebu weka mic kwa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Bimaana hii Biblia nyinyi mnabeba mnaenda naye kanisani, lakini sisi ndio tunafuata mafundisho yake msikitini. Sijui kama tumeelewana? Tumeelewana. Wewe unabeba tu Biblia unaenda kanisani. Lakini Muislamu ndio anafuata Biblia wapi? Msikitini. Tushaelewana vizuri? Kabisa. Muislamu ibada yake ameitoa ndani ya Biblia. Ibrahimu unamjua? Msikia. Rafiki ya nani? Ibrahimu. Rafiki wa Mungu. Rafiki wa Mungu. Unajua alikuwa anaabudu aje? Siku anajua. 17:3 Mwanzo. Acha nikuoneshe. Hivi alivyokuwa anaabudu Ibrahim ndio vile Waislamu wanaabudu. Na hivyo ndio vile aliabudu Musa, ndio vile aliabudu Yesu, ndio vile ameabudu Muhammad, ndio vile wanaabudu Waislamu. 17:3 Mwanzo. Haraka haraka mwalimu. Twende. Waislamu kibla ni wapi? Huko. Sina mfundisha tu. Iko shida. Acha niweke hivi. Angalia. 17:3 Mwanzo. Inasema ndio Abrahamu akaanguka kifudifudi. Abrahamu akaanguka kifudifudi.
kifudi hivi. Mungu akamwambia, subiri, Abrahamu akaanguka kifudi fudi hivyo. Hebu mpe mic. Ushaanguka hivyo kwa ibada? Sijaanguka. Hujaanguka. Waislamu wanaanguka hivi. Hivi ndio vile wanaabudu. Kanisa mshaanguka hivi? Kifudi sasa ni hapana. Lakini Waislamu wanafanyaje? Ndio nikasema Waislamu ndio wanafuata Biblia. Nyinyi mnabeba nini? Umeona? Yaani mnatubebea sisi mabosi. Nyinyi mnatubebeanga tu Biblia. Sawa. Nimeanguka kifudifudi, nimevaa nini? Viatu, si ndio? Wewe ukienda kanisani unatoa viatu? Hapana. Umevaa viatu, si ni kweli? 5:14 Yoshua. Angalia sasa pale unakosea. Lakini ukienda kwa kitanda unatoa viatu, si ni kweli? Kweli. Unatoanga viatu. Asante. Ukienda kanisani unaingia na viatu. Naingia na viatu. Asante. Kwa hiyo kwa nini unatoa viatu ukiwa kitandani? Usiingie na chafu kwa kitanda. Usiingie na chafu kwa kitanda. Lakini nyumba ya Mungu unaingia na uchafu kwa nyumba ya Mungu. Ni mbaya sana. Unaona Hiyo ni sawa? Sio sawa. Sasa hiyo ibada ya unaingia na uchafu kwa nyumba ya Mungu, Mungu hakubali. 5:14 Yoshua. Twende mwalimu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Twende 5:14. Inasema hivi. Naam. 5:14 Yoshua. Umeipata 5:14. Aha. Inasema hivi. Ndio. Mashaallah, shukran. Akhi amendulia. Akasema Mwenyezi Mungu akubali sadaka yake. Tusemeni amin. Amin. Amfungulie milango za baraka na kheri. Ameona vile na sweta akaona kabisa nilete na andika chip safi. Mashaallah. Amin. Usiniangalie vibaya Musa. Twende. Aha. Inasema ndio. Akasema lakini nimekuja sasa, ndio niliamiri wa jeshi la Bwana. Twende. Yoshua akapomoka kiusouso. Angalia rafiki yangu, Yoshua akapomoka kiusouso. Twende. Akapomoka kiusouso hata chini. Ndio. Naye akasujudu. Twende. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Hebu mpatie huyo. Unaona Yoshua amesujudu. Ako na nini? Amesujudu na amevaa viatu. Si ni kweli? Haya, twende. Endelea mwalimu. Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Twende. Bwana wangu akaniambia nini mimi mtumishi wake? Twende. Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako. Mpe huyo. Aliambiwa vue viatu vyake miguuni mwake. Twende. Kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Kwa hiyo aliambiwa vue viatu kwa sababu anakosimama ni mahali patakatifu. Kwa hiyo unaona mimi sasa naamini hapo patakatifu. Navua ni mpe. Bimaana mahali patakatifu lazima uvue nini? Viatu. Kwa hiyo amevua. Twende. Yoshua akafanya hivyo. Mpe. Alipoambiwa vue viatu mahali anaposimama ni patakatifu, alikataa. Kwa hiyo inamaanisha mahali patakatifu uvue nini? Viatu. Wewe ukienda kwa kitanda unavua nini? Viatu. Kwa sababu ni patakatifu. Ukienda kwa kanisa hauvui nini? Viatu. Bimaana ni pahali sio pachafu. Islam takbir. Umeona Yaani hata ukisema action yako inaonesha hivyo. Muislamu akienda msikitini anavua viatu sababu anaamini msikitini ni sehemu takatifu. Ndivyo sivyo? Hawa wakienda kanisani wanaingia na viatu. Kwa hiyo ni matatizo. Kwa hiyo ibada tunafanya hivi. Na manabii wote mpaka Yesu alisujudu hivyo. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo wanaofuata Biblia kwa matendo ni nani? Waislamu ndio wanafuata ile ukweli. Asante. Wewe unajua alikokuwa anaenda Yesu kuabudu? Yesu unajua alikuwa anaenda kuabudia wapi? Sijui. Nikikuonesha utaenda? Nitaenda. Uko sure? Umepromise Waislamu wote? Kabisa Waislamu wanafuata
nafuata dini mzuri. Si unajua Wakristo wadanganyangi? Wadanganyani. Asante. Kwa hiyo wewe usidanganye. Umesema ukijua alikoenda Yesu pia utaenda. Twende 4:14 Luka mpaka 16. Mimi nishakuonesha ibada. Na hii ibada ujue pia Yesu alifanya hivyo hivyo. Sasa hiyo ibada aliyokuwa anafanya alifanyia wapi? 4:14 Luka. Twende. Nyinyi mkienda kanisani muingie na viatu, huku mmekaa, Njeri amekaa hapa, Kamau amekaa hapa, alafu Njeri unajua vile wakulanga nini? Hao wasichana wetu wakule. Unajua wanakula waru. Sasa wanakuwa na mwili kubwa kubwa. Akae hapa, wewe ukae hapa, alafu mnaabudu. Wewe unaweza abudu aje? Ndio kunakuwa na matatizo mengi. Twende mwalimu. Inasema ndio Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Mashaallah, barakallahu fik wa zadakallahu rizqa taqwa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Twende. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Mpe huyo. Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, si ndio? Twende mwalimu. Utakusilia masinagogi ni nini? Utajua tu, twende kwanza. Akitukuzwa na watu wote. Twende. Akaenda Nazareti. Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi. Naam. Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe. Unajua maana ya desturi? Nipanulie. Kawaida. Kumbe kawaida Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli si kweli? Ni kweli maandishi. Ukasema nikufafanulie sinagogi, si ndio? Sinagogi mimi katika fikira yangu na akili yangu uende ikawa petrol station. Lakini kwa akili yangu kidogo ya kula ugali. Unajua si Jerry tunapenda ugali. Sawa? Wewe unafikiria ni nini? Sinagogi. Wewe ndio umekula Biblia leo. Sinagogi mimi nikifikiria ni kanisa ama ni nini? Wewe ukifikiria ni kanisa, si ndio? Okay, wewe umefikiria ni kanisa, mimi nimefikiri ni petrol station, si ndio? Kwa hiyo uende ikawa mmoja amepata, mmoja amekosa, si ni kweli? Ama uende ikawa sote tumekosa, si ni kweli? Mimi, wewe na Biblia gani nasema kweli? Biblia. Kwa sababu Biblia walioandika waliongozwa na Roho nani? Wanaweza danganya? Haya, tuoneshe maana ya sinagogi. Twende. Sinagogi. Maana ya sinagogi? Naam. Msikiti wa Yahudi. Msikiti wa nini? Yahudi. Mpe huyo. Kumbe Wayahudi walijenga msikiti, kweli? Kweli. Na Yesu akaingia ndani, kweli? Ni kweli. Asante. Wewe Jumapili unaenda kanisani, kweli? Ni kweli. Watu wakikuona umeingia kanisani wanasema wewe dini gani? Kristo. Mkristo. Mimi kipika Ijumaa naingia msikitini, kweli? Ni kweli. Watu wakiniona na kanzi yangu naingia msikitini wanasema mimi dini gani? Dini ya Muislamu. Asante. Yesu naye alionekana akiingia katika sinagogi, kweli? Ni kweli. Sinagogi tukapata ni nini? Ni msikiti. Asante. Hebu mpatie dini. Mpatie wewe Yesu dini aliyekuwa anaingia msikitini. Muislamu. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Asante. Sasa umetoa ahadi mbele ya Waislamu kwamba ukijua alikokuwa anaenda Yesu na wewe utaenda. Tunapata alienda msikitini, kweli? Kweli. Na wanaenda msikitini ni Waislamu, kweli? Ni kweli. Kwa hiyo na wewe kama umetoa ahadi ya kweli, inafaa uende wapi? Kwa msikiti. Uko tayari kumfuata Yesu? Kabisa. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Wa kuja al-haq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Ashapata ukweli. Amesema mimi sijui ibada, tumemwonyesha ibada. Ibada hiyo ameifanya Yesu, ameona. Baada ya hapo alikuwa anafanyia msikitini, ashajua. Sasa yuko tayari kufuata. Waislamu takbir. Allahu Akbar. Mpatie sasa maiki. Sasa kama uko tayari kufuata, unaongea maneno haya nyuma yangu, unakuwa Muislamu kamili kama Yesu. Haya rafiki yangu, fuata maneno haya nyuma yangu, unakuwa Muislamu. Nyeweka kidole hivi. Tumia mkono wa kulia. Maana yake ni ishara kwamba Mungu ni mmoja. Sema ashhadu an la ilaha
Ilaha. ilaha Illa. illa Allah. Allah Wa ash. wa hash Hadu. ahad Hadu. ad Anna. anna Muhammadan. Muhammad Rasulu. rasul Lahi. lahi. Maneno hayo ushakuwa Muislamu. Irudie kwa Kiswahili alafu jua ulikuwa unatamka nini. Unajua sisi unapata watu wa Don Kenya kutamka maneno ya Kiarabu huwa ngumu, lakini katika maajabu ya Qur'an, unapoisoma Qur'an unyoosha maneno, ulimi wenyewe utanyoka peke yake. Hiyo ndo katika maajabu ya Qur'an. Sasa sema hivi, sema nashuhudia ya kwamba, Nashuhudia ya kwamba hapana hapana apasaye apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki kwa haki ila ila Mungu mmoja, ila Mungu mmoja, na ya kwamba na ya kwamba Muhammad Muhammad ni mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu. wa Mwenyezi Mungu. Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Tumezungumza naye kidogo tu ashakubali Uislamu. Na hii ndio katika neema ya kazi ya nimekuwa nilikuwa natamani nashindwa tutazungumza naye saa ngapi. Naomba ndugu yetu shekhe wetu amesilimu huyu, mpatieni nafasi pale kiti, niongeze idadi pale. Kaka, habari? Nzuri sana. Naitwa nani? Benjamin. Ongeza kitu kimoja basi. Ongeza wa Israeli anahangaisha watu hapa, si ndio ama? Kama kuna kitu kimoja. Wewe Netanyahu, najua sasa sijui tumefichwa yeye jamaa, sijui kama kwa hai ama sielewa. Sijamuona kwa muda. Benjamin, Muislamu? Hapana, Mkristo. Kabisa. Unajivunia? Najivunia. Ama unashtuka? Hapana. Njoo kidogo. Dakika moja, usiogope. Benjamin Netanyahu. Wewe jamaa amechanganya Trump ameingia katika mkenge. Keti dakika moja. Wakati Mwingine. Ambia Mungu, mimi siko tayari, nitakuja wakati mwingine kuzungumza mambo yako. Mwambie Mungu, angalia jua la huma mimi. Kaka, umesema unaitwa nani kakangu mzuri? James. Asante. James, unataka kujua dini ya Bwana Yesu, ndio? Kitabu gani nikufundishe? Biblia. Dini ya Bwana Yesu nikufundisha kupitia ndani ya Biblia, sio? Unajua kuna maswali nimeulizwa hapa sasa. Umeuliza? Nimemuuliza Yesu alikuwa dini gani? Pentekoste ama Muislamu? Yesu alikuwa dini gani? Ndio umeulizwa, si ndio? Wewe ukasema alikuwa Pentekoste. Nadhani hivyo. Unadhani hivyo? Je, unayo ushahidi? Shahidi? Unajua kila kitu unapokizungumza kiwa na proof, si ndio? Ukiwa na proof, alafu Waislamu wanaume, naomba wakina mama wakae wanaume wakae pande peke yao. Ndani changanyikane, ni mkutano wa kidini. Inaweza kuwa umesimama pale umeegemea mke wa mtu. Nikisema takbiri umeekelea. Alafu kumbe mwenyewe anaona hapa, anatoka hapa anakuekelea ngumi. Wewe unaekelea mke wangu mkono. Inakuwa hatari, si ndio? Kwa hivyo ni mkutano wa kidini, wa mama watu waachane wasimame peke yao, wanaume peke yao. Unasemaje ndugu yangu? Ushahidi unao? Ushahidi? Manake kutoka nilikuwa mtoto nilifunzwa Yesu alikuwa Pentecost. Ushafundishwa mahali popote? Kanisani. Kwa kitabu gani? Vitabu ni mingi. Ndio, vitabu vingi. Sasa ndio ningetaka hata na mimi kama Muislamu ningelipenda sana. Biblia iko na vitabu mingi. Vitabu mingi. Sasa katika vitabu mingi hicho kitabu kimoja mahali ulipofundishwa Yesu alikuwa Pentecost. Kaka yangu anafurahi. Asikumbuki. Ukumbuki. Mpe huyo. 3:11 Luka. 3:11 Luka. 3:11 Luka. Tuanzie hapo. Tunaangalia dini ya Bwana Yesu. Huyu anasema Pentecost. Mimi naweza sema half gospel. Sasa wacha Biblia ituambie hii dini huyu jamaa ilikuwa gani? 3:11 Luka. Inasema ndio, akajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili na mpe asiye na kanzu. Huyo nani anazungumza? Mpe mic. Ama ulikuwa hujaelewa? Umesikia kweli? Bado sijaelewa. Rudia, sikiza huko sasa. Sikiliza vizuri.
Inasema Hey. Akawajibu akawaambia. Mpe kwanza maiki. Ni nani anasema huyu? Yesu. Yesu, mpe. Nataka tuwe pamoja, tuelekee pamoja hii safari, tusije tukaachana tafadhali. Tukiachana kidogo mmoja atapotea, alafu njia hizo unajua zina matope. Nikipita pande hii utaniona, wewe utapita huko utakwama. Twende. Akawaambia, Hey. Mwenye kanzu mbili Afanye nini? ampe asiye na kanzu. Mpe. Maneno ya nani hayo? Maneno ya nani amezungumza? Mungu kupitia katika kinywa cha nani? Cha Yesu, si ndio? Sio? Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampa asio na nini? Zungumza kwa maiki. Asio na nini? Sina kanzu. Asio na kanzu. Wewe una kanzu wewe? Yeah. Uko na kanzu? Sina. Una. Mimi ninazo kama 5. Nafuata maamrisho ya Bwana Yesu. Naomba nikupe kanzu moja, unasemaje? Nikuulize swali. Ngoja kabla uulize hili kwanza hili. Maamrisho ya Bwana Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampa asiokuwa na kanzu. Mimi nafuata maamrisho ya Bwana Yesu. Mimi na kanzu 5. Naomba nikupe kanzu moja, unasemaje? Mambo ya Bwana Yesu haya. Kwa nini lazima mimi? Sema wewe una. Sikuna wengi hao. Ngoja, mimi nazungumza na wewe ambaye sasa nakuona wewe ambaye hauna. Umesema unayo ama una? Mimi sina. Una. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiokuwa. Sina kanzu. Mimi na 5, naomba nikupe kanzu moja kulingana na maamrisho ya Bwana Yesu, unasemaje? Wakati unapea mtu lazima umuulize kitu unataka. Si ndio? Wewe subiri kwa wewe unaweza kukaribisha chakula na kula, nikwambia karibu. Karibu. Wewe unaishi njaa. Wewe unaishi njaa. Yaani imekukunguta kweli kweli. Na unapata mimi nakula na adhibu. Nakwambia karibu. Utanao utukule ama utaacha, utasema acha nikae tu nivumilie na njaa yangu. Utanao niendelee kwa sababu unaniambia karibu. Kwa sababu nimekwambia nini? Karibu. Sasa katika hiyo sababu kuambia karibu, mimi nakwambia karibu kulingana na mafundisho ya Bwana Yesu. Anasema mwenye kanzu mbili ampa asio na nini? Asio na kanzu. Wewe unayo? Mimi sina. Naomba nikupe moja, maamrisho ya Bwana Yesu. Unasemaje? Unampinga na kubali? Usiniulize unipe ama usinipe. Kwa hivyo utaki? Sisemi sitaki. Unataka? Sema nataka. Islam takbir. Takbir. Yaani jamaa amekuwa sasa nataka sitaki. Nataka sitaki. Hebu tupe kwanza msimamo kwanza. Nipe kwanza msimamo nielewe. Mimi kakangu, nimefurahia mambo yako lakini nipe kwanza msimamo, usiniache katika njia panda tafadhali. Kama nimesimama kwenye roundabout hapa, sielewi naenda left ama right. Wewe msimamo wako ni gani? Unataka utaki? Utaki. Kwa hivyo unapinga maneno ya Bwana Yesu. Nasipingi. Sasa kama upinge si maneno ya Bwana Yesu haya. Ingine hii, mpo huyo. 4:16 Luka. Pinga tu. Unajua ukitaka kuwa Mkristo mzuri lazima upinge maneno ya Yesu kwanza ndio utakuwa Mkristo mzuri. Yesu anasema mwenye kanzu mbili mpa sio kwa na hayo. Na katika sinema zile mnaangalia zile Yesu amevaa kanzu. Mama yake Mariam amevaa kama mama wa Kiislamu. Ni kweli sio kweli? Kweli. Ina maana hiyo familia yote ni ya Kiislamu. Mpe maiki. Wewe ulishaona hizo movie hizo? Sinema hiyo ya Bwana Yesu. Na mama yake Mariam, si ndio? Yesu alikuwa anavaa kama nguo gani? Kati yangu mimi na wewe. Hizi mrefu. Gani? Tuseme kanzu. Kanzu. Na zingine alikuwa na. Ngoja. Ati tuseme kanzu. Kaka ndio pressure sana. Ngoja. Wewe acha kunibamba. Wewe sema tu vizuri kwanza. Alikuwa anavaa nguo gani? Hizi Mrefu gani? Ni gani sasa? Zingine zinafungwa. Sasa gani? Inaitwaje? Mimi sijui. Imetajwa hapo. Simetajwa hapo na Yesu. Unataka niseme hii kanzu? Si Yesu ndiye amesema, kwani ni maneno yangu? Kwani amesema? Ngoja, ni maneno yangu? Maneno ni yangu. Ni ya nani? Ya Yesu, si ndio? Amesema mwenye kanzu mbili afanye nini? Mbona hakusema mwenye suti? Mbona hakusema mwenye t-shirt? Lakini kachakua kanzu. Mpo huyo. Mwingine hiyo pinga. Twende mwalimu wangu. 4:16 Luka. Ndio, hiyo ni dini ya Bwana Yesu sasa tunaangalia. Inasemaje? Akaenda Nazareti. Huyo Yesu. Twende.
Alipolelewa teremka. na siku ya Sabato Akafanya nini? akaingia katika sinagogi Kama ilivyokuwa desturi yake. Mpe. Neno desturi unajua? Kawaida mtu. Umesema unaitwa nani wewe? James. Kawaida James akipata mtaa huu lisharti aingia Equity, abonyeze atoe hela. Kawaida Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi. Sinagogi maana yake nini? Ni lugha gani? Kijaluo, Kikamba, Kikuyu, Kimeru, Kiluya, Kikuyu. Lugha gani? Sinagogi. Lugha gani? Yesu alikuwa kabila gani? Hata ujui. Yesu hana kabila. Yesu hana kabila. Inna lillahi. Wewe ushahidi Yesu hana kabila? 1:29. Kabila. Una hakika? Nikuulize. Una hakika Yesu hana kabila? Nikuulize swali. Uliza. Kama alikuwa kabila, tuseme kwa alikuwa kabila Waislamu sio? Waislamu sio kabila. Waislamu ni dini. Mfano, ngoja subiri kwanza. Shekhe kuja. Kale. Njoo. Nani anaelewa Kiswahili vizuri? Natoka Muislamu mmoja anaelewa Kiswahili vizuri. Mimi mwenyewe. Wewe mwenyewe njoo. Sheikh Abbas njoo. Sheikh Abbas njoo. Ama acha nitumie mfano sisi katika sisi Waislamu, walimu. Sawa? Sikiliza. Uislamu ni dini. Niangalia hapa. Huyu ni Msomali. Sawa? Kabila yake Msomali. Umeelewa? Mimi kabila yangu Mluya. Tuko pamoja? Nisikize vizuri usiteke. Huyu kabila yake Mkikuyu. Kabila. Lakini dini yetu Islam. Takbir. Nende. Sijui kama unifahamu. Sasa sikiza sasa kusema wewe Mkikuyu. Anashangaa. Wewe Mkikuyu anashangaa. Uislamu hatuangalii kabila hii wala kabila hii. Wote ni la ilaha illa Allah. Bas. Kwani mimi naweza danganya? Yule nimetembea naye ni mwalimu mwenzangu, siwezi danganya. Sheikh Abbas huyu anakuuliza Kikuyu wewe? Huyu hapa jamaa anakuuliza wewe Kikuyu? Sisi sijaelewa kwa nini anakuuliza hivyo. Yaani sije anakuona kama uko tofauti. Sijaelewa. Sema Mkikuyu ala, unaonaje? Unataka kunitoa kwa Kikuyu nipe kabila nyingine? Mimi ndiye nashindwa. Niongee nikwambie nini? Wewe Mkikuyu? Unajua? Wewe Mkikuyu? Wewe Mkikuyu si Mkikuyu? Mimi si Mkikuyu. Basi mpe mic. Sasa nitaongea mtu si Mkikuyu anaongea nini? Mpe mic. Asante. Mpe mic. Kakaangu, kwa hivyo Uislamu ni dini. Tuna kabila tofauti. Tunapoingia ndani tunakuwa kwamba dini yetu ni moja ambayo ni Uislamu. Sawa? Umenielewa? Dini zinakuwa tofauti. Shaka tulia kidogo tu. Tutaacha nimaliza alafu ataongea. Yani kabila zinakuwa tofauti lakini tukiingia ndani wote sisi ni Waislamu. Ina maana sote ni mandugu. Umenielewa? Tofauti na upande wenu wa pili. Na samahani lakini ni kitu kipo. Utapata Mjaluo ako na Lejo Maria. Mkikuyu ako na Mkorino. Mluya naye ako na Israeli Neneve. Mkamba naye ako na Kavanokia. Sasa hii yani kila kabila inakuwa na dini yake tofauti. Kanisa yake tofauti. Lakini Uislamu hakuna hiyo. Ndio unaona Yesu naye kabila yake Myahudi akakuwa Muislamu kama sisi ndugu yetu. Allahu Akbar. Hakuna siku yoyote Yesu akiwa duniani kapita hata kwa compound ya uwanja wa kanisa. Akasema, habari gani huko? Habari zenu huko? Hakuna. Wakati wa Yesu kulikuwa hakuna kanisa. Na ukitaka nikuonyesha na kuonyesha sasa hivi. Nasemaje? Mimi nakukaribisha kwa Uislamu free of charge.
Atulipisha hata shilingi moja. Atulipishe sijui uje ulete pesa ya registration fee ya kadi hakuna. Sijui tukupeleke ndani ya maji kwa jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu. Hakuna. Tunaweza kupeleka kwa maji huko tukiinamisha hivi tukitoa, tukipeleka hivi mambo yamepita na wewe natoa mkono. Police case. Mada kesi hiyo. Mimi siwezi. Maneno tu nazungumza ukiwa hapa na kiwa hapa nakuwa Muislamu. Mimi nilitoka upande nikakuwa Muislamu. Alhamdulillah najivunia kuwa Muislamu mimi. Sasa nikuulize swali. Uliza. Sisi wa Kristo kuna swali naulizanga hapa. Ndio. Na sisi tumetoka wapi? Nyinyi mmetoka wapi? Nyinyi wa Kristo. Nyinyi hata mahali mmetokea hata Yesu mwenyewe alishangaa. Mpa huyo. 5:14 Qur'an. 5:14 Qur'an. Nitarudi upande wako kwa Biblia nitakuonyesha. 5:14 Qur'an. Yaani hata Wakristo wenyewe hata Mungu hajui. Dini inaitwa Ukristo, Mungu hajui. Na lao ingelikuwa hata kwa Biblia ingeandikwa, na kwa Biblia hakuna. Twende mwalimu wangu. Nasema na kwa wale waliosema, sikiliza vizuri. Na kwa wale waliosema, sio Mungu amesema, waliosema twende, sisi ni Wakristo. Mpe. Kwa wale waliosema nini? Sisi ni Wakristo. Wakina nani sasa? Kati yangu mimi na wewe nani hao? Wewe umesema? Kwa wale waliosema. Wewe umesema? Wewe ni Mkristo. Umejisemea tu. Takbir. Takbir. Kama ulijisemea. Wewe umesema? Sio Mungu anakusemea. Wale waliosema. Ndugu yangu, rafiki yangu, acha ni conclusion, acha nimalize hivi. Binadamu wote Mwenyezi Mungu ametuumba tukiwa dini hii mpa huyo 30 Qur'an. Namalizia. Dini moja tu, isipokuwa wanadamu wenyewe ndio wanatoka katika dini wanajigawa. Wanaenda hivi. Sikiliza Qur'ani vile inavyosema. Inasema hata inakujua wewe na kutambua. Ndio. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Mpe. Wewe una uso? Mimi? Hawa wengine? Mheshimiwa Ruto? Hana uso? Anayo? Trump? Ako. Tunaambia basi sisi wote tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Hatujajua dini gani, si ndio? Hatujajua hii, tukiambiwa wote tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa, ijabainisha sijui Muislamu ama Wakristo, watu wote, si ndio? Mpendelee. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaambia watu. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu amewaambia nini? Ukiwemo wewe na mimi? Wewe na nani? Na Ruto, na Trump, Netanyahu, si ndio? Wote watu umbile Mwenyezi Mungu ametuumbia katika dini. Hatujaambiwa dini gani. Twende. Chemka mwalimu wangu. Watu hao. Yaani dini hii ya Kiislamu. Mpe. Dini gani? Dini gani? Ya Kiislamu. Kumbe wewe umeumbwa katika umbile la dini gani? Inafaa kuwa dini gani wewe? Saa ngapi? Maneno ya Mungu haya. Saa ngapi rafiki yangu? Saa ngapi? Maneno ya Mungu haya. Si yangu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Maneno ya Mwenyezi Mungu. Malizia mwalimu wangu. Yaani dini ya Kiislamu inawafikiana barabara na nini? Na umbo la binadamu. Mpe. Yaani dini ya Kiislamu inafikiana barabara na umbile la mwanadamu. Umenielewa? Umenielewa? Hakuna mwanadamu yeyote anaweza sema mimi nimeumbwa katika dini hii isipokuwa ya Uislamu. Wewe ulibatizwa? Kwa nini ulibatizwa? Kwa sababu wazazi wamekutoa. Walijua kabisa umezaliwa katika dini ya Uislamu, wakakutoa huko, wakakupatiza kubadilisha kuwa katika dini nyingine. Hata kama hao ni Wakristo pia walipatizwa pia hivyo. Lakini Mwenyezi Mungu anasema tumeumbwa katika misingi ya dini ya Kiislamu. Uko tayari kuwa Muislamu rafiki yangu? Mimi nilikuwa Mkristo na nikabadilika nikawa Muislamu. Na ushahidi nao. Sio maneno kwa kupandikisha. Ushahidi nao. Na hata kitambulisho kitaka nakupa unaangalia. Kitambulisho changu mpaka kinasoma majina ya zamani. Nasemaje? Sasa mimi naitwa Musa.
Kitambo kule naweza kukupa kitambulisho ukajisomea ukasikia nilikuwa naitwa nani. It doesn't matter. Unajua kusoma? Unajua? Ndio. Ushahidi huo. Usije ukasema sijui iliende kakoi karudi. Ushahidi huo. Mpe. Mpe. Unajua wakati mwingine wanasema hapana, hao wanadanganya. Soma. Soma kwa sauti kila Muislamu ambaye asikie. Kwani ni siri. Soma. Soma. Musa Siduma. Nani? Kitambulisho cha kwako cha kwako. Cha kwako. Naitwa nani? Musa Siduma. Sasa hizi dini gani? Sasa Muislamu. Takbiri. Nakukaribisha kuwa Muislamu ndugu yangu. Nakukaribisha kuwa Muislamu. Nasemaje? Shukrani mwalimu. Nakukaribisha katika dini ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu. Baadaye. Angalia juu. Tazama juu hivi. Angalia juu. Angalia juu hivi. Ambia Mungu baadaye. Ambia Mungu baadaye. Ambia Mungu baadaye. Mimi sitaki hiyo dini yako, sikatafuatana nayo baadaye. Takbiri. Maiki yako kwanza tilia nayo. Kaka habari. Namalizia. Nzuri sana. Unasemaje na kukaribisha katika Uislamu? Bosi wako pale Muislamu amekuruhusu vizuri, alhamdulillah umekuja hapa. Unasemaje? Na kukaribisha uingie katika dini ya Uislamu. Dini ya Bwana Yesu, dini ya Mwenyezi Mungu. Bado kitu gani kinakufanya unakuwa ni bado? Kitu gani kinakuzuia? Sikulazimishi lakini. Sikulazimishi, never, siwezi kulazimisha. Jina Athman Abbas. Sawa? Nini inakuzuia ndugu yangu? Ambacho kinanizuia mimi. Naam. Bado yani sijaelewa maana ya kweli. Haujaelewa maana. Nyumbani ni wapi? Taraka. Tutazungumza baadaye. Wewe tutazungumza na bosi wako, si kama ni bosi wako, tutazungumza naye, tutakuja kukaa chini kwa sababu tuko hapa more than 10 days. Tutazungumza polepole, tukufundishe, sawa? Usiwe na wasiwasi. Uko tayari sio? Kwa hivyo Islam, muhadhara kesho unaendelea inshallah. Una rafiki, una shaghala, una jirani yako ambaye si Muislamu anakusumbua maneno haya. Sije Biblia, sije nini. Tuko hapa. Shika yetu mkono taratibu, maneno mazuri tunambembeleza, unamleta hapa, si ndio? Anakuja anakaa, anasimama, anasikiliza, anasema acha na mimi nikae hapa niulize swali. Wala ya Kiislamu wewe pia unaandikia adi. Sawa? Kwa hivyo tuko hapa inshallah na tunamuomba Mwenyezi Mungu atubarikie, atufanyie wepesi inshallah.